Ya, leo mchana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifanya ziara ya kushtukiza kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na kwa kweli hakufurahishwa na hali aliyoikuta. Alikuta idadi kubwa ya wagonjwa wamelala chini. Alikuta mashine za uchunguzi wa magonjwa kama vile MRI na CT scan hazifanyi kazi, na ameambiwa kwamba hazijafanya kazi kwa kiasi cha miezi miwili. Lakini wakati huo huo mashine kama hizo kwenye hospitali za binafsi zinafanya kazi, na wagonjwa wanaoenda Muhimbili wanaelekezwa waende huko kwenye hospitali za binafsi. Jambo hilo limemkasirisha sana Mheshimiwa Rais, na amechukua maamuzi kadhaa. Uamuzi wa kwanza ni kuvunja bodi ya hospitali ya taifa ya Muhimbili, na pili ni kumuondoa aliyekuwa na kaimu nafasi ya mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo, Dr. Hussein Kidanto, ambaye amempeleka Wizara ya Afya ambako atapangiwa kazi nyingine. Na amemteua Profesa Lawrence Mseru, ambaye zamani alikuwa anaongoza MOI, kuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa hospitali ya taifa ya Muhimbili mpaka hapo rais atakapoamua vinginevyo. Vile vile rais ameuagiza uongozi mpya wa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwamba ndani ya wiki moja, na kwa vyovyote si zaidi ya wiki mbili, anataka mashine zote hizo za uchunguzi wa magonjwa ziwe zinafanya kazi na ziwe zinahudumia wananchi inavyopasa. Na kwamba kuanzia sasa ziwe zinahudumiwa ili ziweze kutoa huduma hiyo wakati wote. Vile vile, Wizara ya Fedha leo imetoa kiasi cha shilingi bilioni tatu, kwa ajili ya kulipa madeni ya gharama za kutengeneza mashine hizo za Muhimbili na nyingine nchini. Lakini kuanzia sasa kila hospitali inatakiwa iwe inatenga kiasi fulani cha mapato yake kwa ajili ya kuhudumia mashine hizo, yani regular maintenance, ili hata siku moja madeni ya ukarabati yasilimbikizwe na mashine hizo zifanye kazi wakati wote kama zinavyofanya kwenye hospitali za binafsi. Na nitumie nafasi hii kwa kweli kuwakumbusha watumishi wa umma na viongozi wote sehemu za umma kwamba anachosema Rais Magufuli kwamba awamu yake ni ya sasa kazi tu sio utani. Kila mahali lazima watu wafanye kazi, kwa sababu hamjui lini itakuwa zamu yenu kutembelewa bila taarifa. Lakini la muhimu zaidi, watu wasifanye kazi kwa kuogopa kwamba rais atakuja kuwakagua. Lakini tufanye kazi kwa sababu sisi ni watumishi wa umma. Na neno hili watumishi wa umma ndio maana yake hiyo, kwamba sisi tuko kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo kila sehemu tunayotoa huduma kwa wananchi, tutoe huduma nzuri na tuheshimu wananchi, tuwahudumie inavyopasa. Huo ndio ujumbe wangu pia kwa watumishi wa umma wote. Asante.